Habari, leo napenda kuonyesha hivi nilivyovaa leo ni Jumanne. Kwa hiyo nikaamua kuvaa hivi. Yeah. Black and white. Viatu vyangu hapo nimenunua siku nyingi kidogo lakini nimenunua shilingi 30. Alafu suruali yangu hii hapa kama mnavyoiona. Hii hapa. Nimenunua shilingi 10. Alafu blouse yangu hapa. Hii hapa sijanunua ni pa zari na dada yangu. Hivi. Nywele zangu tu ndo hivi za asili nimeamua kuziacha hivi. Hivi. Kinacho. Hivo. Yeah, hivo. Bye. Nitaweka muziki. Mbona? Nitaweka muziki ya YouTube kwa hiyo hii haitatoa sauti. Channel Toro is Germash. Channel Toro is Germash.